Kuna jamaa moja tunampenda anaitwa Kalonzo Musyoka. Tumemwamini kwa miaka mingi. Lakini tumeona mahali yuko huyu Kalonzo ni mtu mzuri. Lakini yeye DNA yake haijui maendeleo. By the way, for the avoidance of doubt, nobody should expect me on account of the statement I made today. No Kenyan should ever imagine that Kalonzo Musyoka can work with William Ruto. You're saying Raila alisema mtafanya miaka mitano alafu nitawachia Kalonzo. Nimefanya miaka mitano.